la mume ni nitega uso hivi hivi sikukwepa alipiga jembe nikamwambia hela imeingia hiyo na nyumba naichukua na yuza nyumba yenyewe kwa mkono wangu miwili chumba kile kule. Uwe makini usiingie. Nasikia kwa makini sana msikia. Uwe makini usiingie. Kwa kwanza usogi. Sawa, kile chumba kile chumba ukiingia kichwa kinageuka nyuma, mgongo unakuwa mbele. Kile chumba usiingie kabisa. Na chumba hichi kuna watu wanaimba, wakati mwingine wanaongea, wakati mwingine unaweza kusikia watu wanasoma soma, wanaimba nyimbo nzuri. Hiki chumba ukiingia hautoki. Usiletee. Na wala huwezi kuonekana. Usiletee biti. Yaani hapa tishwi tu. Sasa mimi sielewa. Mbona unamwekea masharti makubwa sana? Bwana anaita shabo. Haya sio masharti. Namwambia uhalisia wa nyumba yangu. Yaani nazindiko zito. Na hapa uwanjani ukija na mwanamke uvuki. Unaweza kugeuzwa kuwa chura, chui, ukawa paka, ukawa kuku wa kuchinja watu wakala nyama. Huo ndio kwa ninakwambia. Nakwambia kwa sababu nakupenda ndugu yangu. Wewe upende nani wewe? Upende nani? Upende nani wewe? Ni taratibu basi. Usijue taratibu. Taratibu basi, tulia. Usija vichwa. Wewe. Usiende masuala ya kifala. Wewe. Mtulia. Mimi namwambia maelekezo ya nyumba yangu, sitaki kesi ya pili. Na wewe usikilize maelekezo. Nasikia, mimi nasikia kwa makini sana, nasikia. Pili kwa makini. Nitajitahidi kwa makubaliano tuliyokubaliana ndani ya wiki mbili nilete milioni moja, kesi ishe nigomboe nyumba yangu. Ndio, ndo maneno yanotakiwa haya. Kwa hiyo mimi natoa kabisa msisitizo wa nyumba yangu hii inatisha. Asije mtu akajipendekeza hata kama nimechelewa akajifanya anahamisha vitu. Atumpate tunampoteza. Tuvumiliane nilete hela yenu. Muda tuliopanga usipokuja tunafanya mengine. Sawa, mkifanya ikitokea bahati mbaya mkafanya, ndio nimesema ataingia chumba kile atoki, akaingia chumba cha kule kichwa kinageuka nyuma. Utaki ndio hivyo nilivyoongea. Mwenyekiti, wewe ni mtu wa serikali. Najua mimi sina mke wangu saa hizi. Umeona? Sawa, inaniuma lakini nitazoea. Ila tunataka kukushauri kitu kimoja. Achana nao mazoea. Hakikisha ukimuona mke wangu, umwambie ukweli. Kwa sababu yeye anatumia dozi ya ukimwi. Umwambie ukweli kwa sababu ni mkorofi. Mimi ni kila siku ili ameze vidonge lazima tutandikane mangumi. Ni mbisha anaweza asitumie dawa. Anatumia dozi ya ukimwi. Ana ukimwi kwa maana hiyo. Ana ana virusi vya ukimwi anatumia dawa. Wewe. Anatumia dawa. Kwa hiyo usipomsisitiza kutumia dawa. Dawa hizi zi? Dawa ya kupunguza makali ya kuongeza CD4. Kwa usipomsisitiza ukimwona kwa sababu hana mtu yule unajua hana wazazi tena. Kwa usipomsisitiza kama utamwona au mtafute umwambie, umsisitize umpe maneno ya kibusara anatakiwa atumie dawa ili maisha yake yazidi kuwa marefu. Sawa. Jamani mimi nawashukuru sana. Tutaonana vizuri. Sasa bwana malizaneni vizuri, sawa eh? Haina shida. Wewe. Unasema kaka anatumia dozi? Anatumia dozi. Dozi? Sasa inahusiana nini? Mbona unakuwa kama una huruma kwa mara ya kwanza baba? Ah, jambo la kushtua roho hilo. Sasa dozi, ni vitu vinachanganyana hivyo. Nini? Basi ni buse unanumiza. Niumia. Ni niumia. Watu shati kiana. Niumia. Tushandikiana wewe. Niumia. Unyeumia. Ushatoa maandishi kwenye mkataba. Sawa mwanangu hujaumia. Unajifanya mjanja. Au nikutolee na hii? Nikutolee na hii? Nikutolee. Mwanangu unajifanya mjanja, unajifanya una akili sana. Maboya ndio. Unajifanya una akili. Una akili wewe. Ndio. Wewe una akili. Ndio una akili. Una akili wewe. Usiniwekee ndosi. Wewe. Sasa mwanangu nikwambie yani. Hiyo milioni moja hiyo huwezi kuila. Naila. Yaani kichukua ile hela yangu unatia jini unatia katikati ukigusa niwe kwa hela. Apigwi jini mtu. Nakwambia hivyo milioni huwezi kula. Siwezi kutafuta kwa jasho afu hujaumia. Mimi mwenyewe nimetafuta kwa jasho. Sasa mwanangu nakwambia hivi. Nini? Hivi. Nini? Nakupa. Wewe usini kitu kwa pesa. Nakupa onyo. Wewe. Nakupa onyo. Unajua onyo? Nakupa onyo. Wewe unampa onyo nakupa onyo. Nakubandika. Nakubandika mimi. Bandika kama una ujanja. Bandika. Ah kichwa cha bandika. Ah toka kwangu. Bandika toka kwangu kwako. Bodi tu nimeweka sio kwako bwana. Ndio kwangu sasa hapa ndio kwangu mimi tayari sasa chakua mjengo wangu toka kwangu. Mwanangu nitakufanya kitu kibaya. Nakufanya nani? Nitakufanya kitu kibaya. Ah nyuma geuka. Mbele tembea. Unasema tu. Usijibu hivi. Nini? Piga mkwala. Namwita mwenyekiti sasa hivi hapa.
Leo. Martin. Vipi? Ah. Vibaya tu. Sijezoea kukuona kwa hivi. Je? Mambo. Ah, mudi wapi mbona uko haya sana? Na hai kazi. Ah, Martin, mambo vipi? Ugenda kwani mbona kwa haraka sana? Na hai kazi. Leonard, ndam. Vipi mbona mko busy sana usielewe kwa nini? Na hai kazi. Hiyo kazi vijana wote mnawahi kazi? Ah, kwanza anapambania bahati yake. Maana vijana wa sasa hivi wanaharibu kazi sana. Wapi? Ngorongojo. Kazi ngorongojo. Oh, nisubiri basi na mimi niwahi kazi. Ngorongojo. Rio. Kita shortcut. Kawahi kazi. Ipi? Unajua kwa huko. Nawahi kazi. Naomba nisamee. Siwezi kuiacha hii kazi naipenda. Naomba niendelee kufanya kazi mheshimiwa. Nakumbuka makosa uliyofanya. Makosa uliyofanya ni mengi kwenye hii kazi. Nimeshakuvumilia, nimechoka. Nimeshaongea na Musa, analeta mfanya kazi mwingine hapa. Wewe leo ondoka. Ah. Siwezi kuiacha hii kazi naipenda mheshimiwa. Nitafanya vizuri baba. Nitafanya vizuri sitakosea tena. Musa kama dakika 5 anaenda kufanya kazi. Wewe nenda tu. Ah. Eh. Mzee habari yako? Shikamo. Naitwa Rio. Ni kijana niliotumwa na Musa. Ah, unatumwa na Musa? Yeah. Karibu sana, karibu sana. Asante. Kwanza sifa zangu. Mimi ni mtu mstaarabu, pole, mnyenyekevu, mwenye maono. Ninapoanza kutazama mbali huwa natazama moja kwa moja. Na kazi zangu hazina mushkeli yoyote. Nafanya kwa utaratibu. Kwa mzee ondoa shaka. Mbona unaanza kujisifia sana kabla ya kazi? Hapana mzee, ni kwa sababu Musa ameniambia wewe unachukizwa na vijana wanaokuwa wazembe katika kazi. Aswa. Hilo mimi ndio silitaki. Ya kazi yangu yoyote nataka kazi ifanyike swafi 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 kabisa. Na vijana wengi sana wameharibu haribu, kwa hiyo mpaka sasa nikamtuma Musa aliletee kijana aliyokuwa shupavu, anaweza kazi, asiopenda majungu na vitu vyote ya kazi. Haina shida, nipo taratibu wa kazi mzee wangu, nianze chap. Ah sawa. Masuala yote ya kazi, kuanzia taratibu wa kazi mpaka mishahara, yote atakupa Musa. Ah sawa. Sasa kwa hiyo unarudi tena kwa Musa, manake Musa sijakutana naye kwake, mtanie tu njiani na sipajui, kwa hiyo nitamuonaje? Nenda muombe Simba. Ukifika pale muombe Simba utamkuta Musa. Na saizi lazima atakwepo. Ah, sawa. Nashukuru sana mzee. Taifanya kwa wakati mzee. Sawa. Usije ukanitoa kwenye kazi mzee wangu. Anashukuru sana. Haya. Haya. Kijana. Nimechukua mfuko, nenda nayo huko. Huyo. Sawa. Haina shida mzee. Asante. Karibu. Asante mzee wangu. Mimi kijana wako ni yule mzee. Ah, asante sana. Leo nataka ufanye kazi vizuri bana. Wewe ni mtu. Unapiga ndani masaa. Nishakipata. Maselae. Hey. Oya. Habari zenu Maselae. Fresh fresh fresh. Eh bana. Maselae. Yeah. Maselae. Yeah. Maselae. Yeah. Mpo. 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 Kijana mwenye akili nzuri, mwelewa, mtanashati, Aisha Kataaga watana browse kirahisi. Yani, unajiona hii? Hii ndo akili ya Rio Anton. Kwa nini nicho? Wake. Tulia hapo hapo na tumane. Na ndio maana nasemaga hivi, jiungeni na mimi kifikra, tuondoe ndoto mbaya katika kijiji chetu, tutengeneze fedha za kutosha. Ah, wapi? Tumesha tosha, atongezi mtu, hata ongee nini na maneno yako ya kujipamba pamba. Hatupambiki. Kivipi? Nyie ndo mnakazi? Ha? Sasa je? Yes, feria tu. Lakia. Umeona mwembe ule? Ule pale uwapo. 150,000
Ndio kazi mlikuwa mnaizungumzia hiyo? Sasa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kazi yenu mnakuja kufanya? Ndio maana yake. Ah jamani. Amuni haya. Za uko na kazi nafasi. Ah kweli jamani? Sasa ndio maana yake ndio hii kazi. Aki ya Mungu. Aki ya kwake Mungu. Sasa na hii Kwe vipi? Poa jamaa wangu. Vipi? Safi. Mbona jizungushe unachikacheka vipi? Raha tu kwa sababu nimekuona na sikutegemea kama nitamkuta mtu nayemfahamu hapa amesimama. Mwanangu, wewe unaionaje ile kesi ya juzi? Nilionea mwanangu. Kwa hiyo unaweza kufanya kosa la kidogo kama lile la kumpiga mtu bahati mbaya. Nyumba ikaondoka. Hebu ongea mada uliojia hapa. Sio unaongeongea maneno mengi. Mbona leo unaonekana mtata mwanangu? Mimi naweza kuwa mtata vile vile. Wewe usinichukulie hivyo, unanichukuliaje? Unaniwekea utata mimi? Ah, sasa kuongea basi na wewe. Sinajifanya nakujua nifanye unijui. Aya. Ngoja nimsubiri zangu mtu ambaye anataka kumsubiri. Atakuja tu Musa. Musa? Musa si ndo mimi babu? Eh? Musa ndo mimi. Unataka Musa gani tena? Musa nipo mwembe Simba hapa. Ndio mimi hapa. Mambo vipi? Safi. Ah tuongee kikubwa sasa. Haongea nikijua wakati mwingine kuongea kizembe. Unaweza kaniona miboya. Afa wakati mwingine kumchekea mtu. Anaweza kuona wewe mpumbavu lakini kumbe mimi sio mpumbavu, mimi jasiri jemedali. Msikia? Haongea basi. Sikia Musa. Mimi nilimkuta blow. Ni mtu ambaye anahangaika sana. Anawaza watu wanafanya kazi wanamwangusha nikamwambia mimi jemedali. Jeme? Dali jembe. Akanambia nenda kwa Musa, unana na Musa? Hana shida. Musa ni mtu wa watu, atakuelewa tu. Yeye ndo anaoingiza watu kwenye kazi lakini hata wewe atakuingiza kwenye kazi. Sasa mwanangu, kwanza mzigo huu, usidhibitishe kama nimetoka kwa blog. Eh? Yeah? Wewe ni nani? Mbona sikujui? Unijui? Kwa sababu hata mzee pia ananiagizaga mimi ni akitaka vijana. Wewe mbona sikuelewi kwenye chama chetu? Yaani sijakuona. Ah sasa kutokuwa kwenye chama chenu sio sababu. Kama nitakuwa ni sisiala mageuzi, utakuwa Chadema, utakuwa sijui Kafu nani nani. Mimi naweza nikachukua kadi yangu nikarudisha. Sio unanielewa? Nikachukua cheti changu nikarudisha. Yaani chochote kile ambacho unahisi mimi labda nitakuwa ni mpambe usemi fulani. Na hama nakuja kufanya kazi na nyie. Shida si kazi tu. Kwa nini mimi naangalia pesa, siangalii chama, siangalii nini? Wewe unahitaji pesa. Pesa, money. Na unahitaji kazi. Ankra. Kazi unahitaji kazi. Kwani wewe unanionaje? Okay. Wewe unajua kama sina hela mimi. Nimepigwa nyumba, nimepigwa mke. Sikiliza sasa. Kuna marehemu kafa muda sio mrefu. Ni? Na? Ma? Kuna mtu kafa muda sio mrefu. Mtu yupo makabrini pale, natakiwa ukachukue msukule tunaohitaji. Afu sikiliza. Nisikilize kwanza maelezo mengine hapo humo. Ah ah Musa, ngoja kwanza. Sio umehitaji kazi? Sio hiyo. Sio hiyo. Musa, hiyo kazi mimi siwezi. Huhuni kabisa ni vitu vya dhambi. Musa, mimi nikachukue msukule. Mimi sijawahi hata kumloga mtu kipande cha jicho asione. Sijawahi kumpiga mtu jini la jino likavimba. Musa unahitaji pesa? Sio hiyo. Shika. Ah Musa bwana, katisika nayo tu bwana. Shika bwana. Mpe tu mtu mwingine. Hebu shika mzee. Ah jamani, mimi ah Musa jamani. Eh. Wagosi. Ah. Wewe karatasi wa Musa. Unanifikiri mimi nakuogopa wewe? Nini sisomi maelekezo siendi. Unachukulia mimi dhaifu? Mimi siendi popote. Siendi popote. Nasema siendi popote. Popote. Te. Kidume. Siendi. Jamani, mimi ni acheni. Nipende kwanza begi langu. Nipende begi langu mtu wapi jamani. Mistake kwani? Mistake. Maji.
jirani. Afadhali. Siende. Siende. Novimba. Hey, hao. Kevin. Mini wewe. Kula reki. Nambu na upili kwa sasa isha katwa. Kula reki. Pigia simu mimi wewe. Hala. Yala. Unantoa uzu bwana. Sasa. Kabulini. Shuka chini. Usinilazimisha nishuka chini. Si ujioneshe. Njoo nikuone. Njoo nikuone afu ndo ndashuka. Sasa mimi sishuki. Shika chini. Siende chini. Ah wewe. Sio kila kitu rafiki mimi nitafanya tu ukisema. Hapa sasa siende. Na kwa mama. Kama. Na kwa mama. Siende. Inama. Nimeshika ndio lakini kwa mbinde. Mzee. Samahani nimerudi. Ni shida yako? Mbona kama vile mliompa kazi hayupo kwenye idara yetu? Nimeshaliona hilo. Basi naomba niende nikatetee nafasi yangu. Aya nenda. Lakini na yule adhabu yake ipo njiani. Unafurahi nini? Hapana. Unahisi nakuja kukutoa hapa? Tabia kuingilia kazi za watu ukome. Unaingilia kazi zisizo kuhusu. Siwezi kabisa kuingilia kazi yako mkubwa. Utakaa hapa siku hizi? Tatu. Jamani, siku tatu kama kaburini. Siku tatu utakaa hapa. Nakuomba wewe ni rafiki yangu, ndugu yangu. Nitenda hata kuiba mwembe wa mtu niuze nikupe pesa. Ukisikia njaa utakula nyama za watoto wadogo. Baada ya hapo utaruhusiwa kuondoka. Lakini tutakutafuta ili tuendelee na maongezi mengine. Kweli nyewe wapuuzi. Yaani mje nifunga hata kamba na kesi siku tatu. Pusi. Kwa mnanijaribu.
Mnataka kujua mzuka wangu, mnanijaribu. Rudieni tena. Kaa kimya na utulie, hatupendi kelele. Yani kumbe kelele ndo kitu msichokipenda. Mimi mwenye sipendi kukaa hapa, nyinyi kama mpendi kelele, basi tuvumiliane. Nyinyi amtaki kelele na mimi sitaki kukaa hapa. Kama nalazimisha kukaa hapa. Sasa nanyi furahini sasa. Baba, katika jina lako, jana nimeiba popcorn za watu. Baba, mimi ni mdokozi kwenye nyumba za watu na dokoaga mboga, lakini nitaacha baba. Baba, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Baba, kweli mimi huwa napenda wanawake wenye makalio makubwa, lakini nitaahirisha ili niwe safe baba. Haya maisha ya kweli nichanganya, bado nahitaji kuwepo duniani mpenzi wa watu. Baba, napigwa vibao mimi hapa mwanao bila makosa ya msingi baba. Nimechoka kuonewa na hawa watu. Shusha baba, leo nitatema cheche hapa nyingi. Cheche nyingi, cheche ziunguze mpaka majani baba. Baba, wewe ndo kila kitu. Hebu angalia namna ambavyo watu wengi wanakuwa wabaya baba. Baba, mimi hapa ni mtu mkorofi baba. Nimekuwa nikipiga watu ngumi bila sababu, nitaacha baba. Baba, nakutegemea sasa, natema cheche kwa ajili ya kuondoka njia ambayo nitakuwa napitia. Cheche hapa. Cheche upande huu. Cheche huko anaopiga makofi. Cheche huko. Baba, naondoka. Baba, naenda. Naenda sasa baba. Basi, nitakaa hapa, nitalala, nitasinzia hapa. Siku hizo mnazitaka siku hizo hapa jamani. Ishakuwa mwenyeji hapa. Habari zenu jamani? Mimi nipo hapa ndugu yenu. Siku tatu sawa. Haya jamani. Sawa basi, mimi nipumzike kidogo. Niacheni basi.